na mpenda. Na hatuwezi pangwa na mtu kwa sababu tuko na mpango. Ama hatuna mpango? Na rais mwenyewe ndio alitupanga. Akasema yake 10 na 10 ya nani? Tugari zuko kwa hiyo mpango. Tungetaka rais wetu a relax. Sisi ni watu ya mpango. Na asikuwe na wasiwasi juu yetu. Alitupanga vizuri. Na tunamshukuru. Na tunasema rais ulitupanga vizuri. Ukatuletea huyu jamaa anaitwa Ruto, ukatuambia ni mtu mzuri. Na tumeona ni kweli ni mtu mzuri. Rais ulikuwa na maono ya kiongozi, ulikuwa umeangalia mbele. Na ukapanga vizuri. Kwa hivyo tafadhali rais, sisi hatuwezi angusha wewe. Vile ulitupanga ndio tutakaa. Siko namna hiyo? Si yeye alitupanga? Alitupanga vizuri. Tutakaa na mpango wa rais Kenyatta. Na rais usikue na wasiwasi. Huyu Raila ananyemelea hapa hawezi panga sisi. Kwa sababu tunamjua, na wewe mwenyewe ulituambia ni mtu aina gani. Na tukashika rais tulishika. Tulishika vizuri sana. Kwa hivyo wewe rais tafadhali watu yako iko sawa. Wa, you relax, tuko sawa. Ulitupanga vizuri. Kama ni huyu mtu ya katikati. Alisema sisi tulale kama bahasha. Hawezi daganya sisi. Anaweza kutudanganya? Kwanza juzi unajua ametushangaza kanisani hii mtu ya katikati. Anasema ati bibi ya mwanaume mwingine atakaa na yeye akimaliza na yeye arudishie bwana yake. Mlisikia hiyo maneno? Mtu kama hiyo anaweza daganya sisi? Anaweza daganya sisi? Swai president, we are okay and we cannot let you down. Na ulifatufanyia ulitu, wewe mwenyewe ulikuwa umeona kama hatusikii, ukarudia mara moja, ukafikiria hatusikii, ukatuambia mara 10, mara 15, hiyo maneno tukashika kwa akili zetu na ikaingia kwa roho yetu. So tuko sawa. Kati kwa doitu. Ile tu watu waagire. Ni watu waagire wega. Ni watu waagire wega. No tukiume hau. Mheshimiwa rafiki yangu Kwenya. Wacha tu nikushauri tu kidogo kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Demo tarehe nini? Adwaya aya. Aya ni wathungu waku aya. Aya. Ndio mako haina mshahara na ndio mako andikite. Wewe da wewe kodo, fikiria ndo aliko. Uhuru wa Kenya hata demo nene uito kuria Nairobi. Noko mtu yadhurire Kwenya ndange Kenya kwa uhuru. Wewe da wewe kaudo kodia ndo aliko. To ndio mako heaga mshahara. Na noe gari uomorie kana guririe handu hao negetha uigwe. Kande marenda BBI. Ni marenda BBI. Adwa marenda BBI woko igoro. Aya masale na BBI wako igoro. Leo mheshimiwa naona adhogo waku. Aya ndio makoheaga mshahara. Uikana na adwariko. Uikana na adwariko. Leo ile kesho kakarati nale geithanie. Geithanie. Ni mwerete jabe no gwetwa William Ruto. Ni murugamete nayo. Ona yashi noruo. Ona yako madharau. Ona yahinyiririo. Ni mukarugama nayo. Nyani ya inamoko. Gawitu wa mweke ya gana muradhibe. Asanteni. Thank you mweshimiwa Rigathi Muhurei Ruhe. Sasa napenda ni mkaribishe mweshimiwa mmoja. Lakini kabla ni mkaribishe tafadhali. Unajua tuko kanisani. Na niwe gatu to tone down politics. Especially.